Minto beamore. Hapa ndio Kiumbu. Mimi ndio Rigiji. Nimefika hapa. Tuonane macho kwa macho. Muko salama? Mumefurahia kuona kiongozi rais wetu wa Jamhuri ya Kenya akija hapa kusukuma gurudumu la maendeleo? Tulifika hapa jana, tuko hapa leo na kesho. Rais amesema hapa Kisii lazima maendeleo ikue hapa. Si amefanya vizuri? Na mimi nimekuja pia kumsalimia na nione kama nitapata ndizi niende naye nyumbani. Madizi iko ama hakuna? Eh? Unajua nyinyi wa Kisii na watu wa kwetu tunaelewana. Kwa mambo ya mgunda, shamba iko kidogo, si ndio? Matatu mmetufukuza kwa hiyo biashara. Manyumba mmejaa kila pahali. Hata jela tulikuwa wengi, siku hizi mnatusukuma. Mbona mnatusukuma hapa kwa jela? Lakini najua unajua hii hali ya jela na watu wanatafuta pesa inaingiana. Kwa hivyo sisi tuko hapa tumefurahi. Huyu Zahili si anaendelea na kazi mzuri? Huyu kijana ni kiongozi wa maana, mumshikilie. Mimi naona ni kijana ako na maono, ako na mwelekeo, mshike yeye vizuri. Si ndio? Huyu gavana wetu si Barati, alikuwa tuelewani zamani lakini siku hizi tunaelewana. Unajua yeye? Si unajua ni mtu kichwa ngumu. Hata mimi ni kichwa ngumu. Sasa tumekaa chini tumeelewana. Tufanye maendeleo pamoja. Tumekubaliana? Asanteni sana watu wa Kiumbu. Thank you. Acha nimuite Simba Barati gavana.